tuweze kusoma neno la Mungu katika kitabu ya Luka. Luka mtakatifu sura 18. Luka mtakatifu sura 18. Nitasoma mstari ya kwanza hadi ya 8. Acha tusome katika jina la Yesu Kristo. Biblia nasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo, palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa amemwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huo ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao? Namwambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona amani duniani? Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi siku ya leo nina ujumbe mmoja nataka nielezee mtu ambaye ananifuata sasa hivi ama wewe uliyekuwa mahali hapa. Sababu kama vile mhubiri ambaye hatuseme neno mpya, ni neno tu ile zamani tunajaribu kukumbushana. Kwa majina yangu leo nyao nijue naitwa Pastor Albert Makila, nikihubiri from United States of America, Buffalo, New York. Basi nataka kuzungumzia mtu kwa ajili ya faida ya maombi. Haleluya. Amen. Faida ya maombi. Mara nyingi watu wanasahau kwamba suluhisho ya shida zetu inatoka kwa Mungu. Mara nyingi watu wanasahau ya kwamba katika maombi kuna kitu tunaweza kupata katika maisha yetu. Na wanasahau, wanatafuta vitu isiyo kuwa na faida. Acha nikueleze jioni ya leo ya kwamba suluhisho ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu yeyote iko chini ya mbingu hii, msaada wake unatoka kwa Mungu kupitia njia ya maombi. Na kuna faida kubwa sana katika maombi. Watu wengi wanasahau kama maombi ni msaada. Watu wengi wanapokuwa na shida wanakimbilia watu wengine, wanaenda kueleza maneno yao. Unajua mimi niko na shida, unajua mambo fulani yaendeke, mambo fulani yaendeke. Acha nikuelezee, na kuelezea mtu ni sababu unamuona. Usipoona mtu, nafikiri njia ya kukimbilia ni kwa Mungu, na kukimbilia kwa Mungu ni njia tu moja ya maombi. Ndugu yangu, nataka kuelezea huko hapa ama huko kule mbali, ujue kwamba maombi ndiyo njia moja ya kupata mafanikio katika maisha yetu. Hiyo ndio maana mali tumesoma Yesu Kristo akaelezea mitume wake, akawapatia mfano, akawaelezea kwamba inampasa mwanadamu kuomba kila siku na wala asikate tamaa. Faida ya kwanza ya kuomba, tusikate tamaa. Haleluya. Hiyo ni faida ya kwanza katika maisha. Maana yake kama unaomba, kwanza zaidi na zaidi sababu usikate tamaa. Kukata tamaa ndio nini? Watu wengi wanakata tamaa. Hata president anaweza kukata tamaa. Anakata tamaa namna gani? Anasema, mimi kama president ningependa nichaguliwe tena machaguzi ndio kuja. Lakini vile nimeona dalili inaendelea, naona ni kama sitachaguliwa. Anaweza kuvunjika moyo. Anaweza kukata tamaa, anasema, "Oh, inaonekana wakati wangu unamalizika." Huyo ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukata tamaa. Na Yesu akasema inampasa mwanadamu apate kuomba sana ili asikate tamaa. Inamaanisha mtu mwenye kuomba hata kata tamaa. Basi kama uko naomba, hawezi kukata tamaa. Hata minister anaweza kukata tamaa. Anasema, vile nimeona dalili ya mambo yako naenda, naona kama hii fasi yangu ya uminister ninaweza kuipoteza. Vile vile hata baba katika nyumba anaweza kukata tamaa. Anaweza kuangalia, vile nimeona maisha inanipeleka, vile naona situation
inaendelea huku na kule, naona kama haiko mzuri, anaanza kukata tamaa. Manake ukianza kuomba, unafanya ile tamaa iletao katika ndani yako ipate tena kuanza kurudia. Hata mama katika nyumba anaweza kukata tamaa. Anaangalia jinsi ninavyoenda na watoto wangu, naona naweza kuzeeka siku moja, watoto wangu hawezi kuniangalia. Jinsi ninavyokuwa nakaa hapa, sina na mtoto, ni kama vile naona siku moja nitakuwa mzee, nitakuwa katika shida. Kukata tamaa. Manake kukata tamaa kunakuja wakati mtu haombi, wakati Mungu hana, mwanadamu hana mawasiliano na Mungu. Basi faida ya kwanza ya maombi ni kusema tusikate tamaa. Yesu akawaeleza wanafunzi wake ya kwamba inampasa mwanadamu kuomba siku zote ili asikate tamaa. Hata mtoto anaweza kukata tamaa. Anasema vile mimi naona maisha yananipeleka, ni kama mimi maisha yangu haitaendelea vizuri. Hata msichana anaweza kukata tamaa. Anasema vile nimeona dalili inaendelea, ni kama sitaolewa tena, ni kama mchumba wangu hatakuja tena. Hata kijana anaweza kukata tamaa. Aseme ya kwamba jinsi ninaona dalili inaendelea, naona ni kama maisha yangu haitabadilikaka tena. Naona ni kama vile hata nimechelewa, wengine wameoa, mimi sijaoa. Kukata tamaa inakuja wakati mtu anaacha kuomba ama anaanza kudidimia. Manake alikuwa anaomba sana, anaanza kudidimia. Wakati anaanza kudidimia, anaanza kuwa katika moyo wake hali ya kumwambia ya kwamba haya mambo haitawezekana. Basi kukata tamaa ni kila mtu katika dunia anaweza kukata tamaa. Na suluhisho ya kwanza ya kusema tuombe ni sababu tusikate tamaa. Ninashukuru Mungu alinisaidia wakati mmoja nikaandika kitabu ya kusema never give up. Sababu gani watu wengi wanakata tamaa kwa njia moja ama nyingine? Mimi sijua msikilizaji wangu kitu gani kinaweza kufanya ukate tamaa. Lakini nakuja siku ya leo nikueleze ya kwamba njia moja kufanya usikate tamaa. Njia kwanza moja ile nataka kuelezea ni kupitia maombi. Na maombi ni mawasiliano na Mungu. Inamaanisha mtu anaanza kusikia ndani mwake kama hii mambo ni kama iende vizuri. Kupitia maombi anapiga magoti chini na anenua mikono juu, anasema Mungu wangu usiniache, Mungu wangu niko katika shida, Mungu wangu niko katika matatizo, na anawasiliana na Mungu. Wakati anaanza kuwasiliana na Mungu, Mungu anaondoa ndani mwake ile hali ya kukata tamaa, anaanza kuweka tumaini. Itakuwa pointi yangu ya pili, kuweka tumaini ndani ya moyo. Lakini acha nikuelezee kwanza, kuwasiliana na Mungu kupitia njia ya maombi, katika kuomba usikate tamaa. Haleluya. Watu wengi wanasema hata mimi naombaka. Ndiyo, hata mimi naombaka. Kuombe na tegemea unaombaka namna gani? Mimi siamini kama mtu kama anataka kwenda ukitanda, anapanda ukitanda na anajifilika blanketi yake na anasema niko naomba. Hata kama mimi sikuwa, nikija tu kupita pale namkuta yuko ndani na blanketi hiyo jifinika na anielezea yuko naomba, siwezi kuamini. Nikikutana na mtu anaenda kwa barabara, eko na cheka cheka kwa barabara, anaweza niko naomba, nitasema mimi sijua kama njoo kuomba. Lakini kile mimi ninajua, mtu anayekuwa naomba ana position pia ya kuomba. Usiseme unakuwa naomba tu na pengine uache naomba ile kawaida. Kuomba ya kweli ni kunyenyekea mbele ya Mungu, kushuka. Haleluya. Kutambua ya kwamba mbinguni kunaye mkuu na mimi niko chini, na mimi siwezi bila msaada ya ule uko mbinguni. Nataka ule aliyekuwa mbinguni aniwezeshe hii situation niko napitia imalizike. Haleluya. Kuna watu wananijua vizuri, nilikuwa wakati moja nikipitia matatizo na shida mingi sana. Lakini sikuchoka kumuomba Mungu. Nakumbuka kuna watu wanaweza kushuhudia mpaka siku ya leo ya kwamba kila siku niliingia kanisani, sikukosa kupiga magoti. Kila siku niliingia kanisani, sikukosa kupiga magoti. Watu wengine wanajiuliza, kwani kupiga magoti tu ndio kuomba? Haleluya. Watu wanaweza kusema kwamba kwani kupiga tu magoti ndio kuomba? Haleluya. Kuna mtu katika maisha yake alitaka kubeba chakula, maana anataka kula chakula, anabeba chakula, kisha kupika chakula, anapiga magoti, anaanza kula. Watu watamuuliza, kwa nini uko na chakula na unapiga magoti? Inamaanisha magoti ni alama ya kufanya kitu ingine. Mtu aweze kunieleza anaenda kulala, na wakati anasema anaenda kulala, ninamkuta yuko kwenye magoti. Nitajua hata kama simulizi ya kwamba kuna kitu yuko nafanya. Inamaanisha kupiga magoti kuna alama moja ya kuwasiliana na Mungu wa mbingu na nchi. Basi nataka kuomba mtu, wakati unaanza kusikia kukata tamaa katika maisha yako, unaanza kuvunjika moyo, unaanza kufika mwisho, piga magoti, nyenyekea mbele ya Mungu, mwinulie Bwana mikono, muite, mweleze, niondolee hali ya kukata tamaa ndani yangu, nipate kuwa na tumaini. Haleluya.
niwe na tumaini kwako. Sababu siku ya leo nikikutana na mtu kwa barabara eko natembea tu hivi, nitajua anaenda kule kwenye anaenda. Lakini nikikutana naye hata katika barabara na mpate sio piga magoti, hata siwezi kuuliza, nitajua tu huyu mtu eko katika situation moja fulani. Hapa Marekani kuna sehemu fulani kule sitaki kutaja jina, ambao maskari sababu ya kuomba walipiga goti. Hawakusema sababu tunataka kuomba tusimame tuanze kurukaruka watu watuangalie. Hapana, walisema tunataka kufanya kitu, tunataka kuomba. Na wakaeleza wakapiga goti wakasema, tunaomba ndugu zangu tushirikiane tumalize shida tuko nayo, kuwe amani. Inamaanisha alama ya kuomba, haleluya, ni kupiga magoti. Maana yake ukitaka kumuona Bwana, nyenyekea. Ukitaka kumuona Bwana, piga magoti. Watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini tu nipige magoti? Wengine wanaangalia watu watasema nini ninapopiga magoti. Haleluya. Mm. Watu hujiuliza kwamba mimi nikipiga magoti, watu watanisema nini? Wataongea nini? Mimi sijali vile watu wataongea, nataka nijue vile Mungu atatenda. Sababu watu wanaweza kuongea vile wanataka, wanaweza kunijudge vile wanataka, lakini vile Mungu atafanya ni tofauti na vile watu wanatarajia. Watu wanataka wanione niko katika shida, watu wanataka wanione nikiwa na lomba lomba, wanataka ni wanione nikiwa katika hii na hii, lakini wakati Mungu anataka kutenda jambo, hapo sasa ndio wanaweza kusema, unajua hata yule bwana tujue vile anaendelea, alikuwa tu mtu wa shida, alikuwa matatizo. Ndugu yangu, katika maombi Mungu anatufanya tusikate tamaa. Katika maombi Mungu anatufanya tutoke chini twende juu. Katika maombi Mungu anatutoa katika matatizo na anatupatia furaha. Jambo langu la pili siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu kupata tumaini. Wakati unaomba kwa Mungu, Mungu anaanza kurudisha tumaini ndani yako. Haleluya. Ndani yako kunaanza kuwa kitu kinaanza kuinuka. Ni kama vile kambegu kapya kanaanza kuinuka. Kama kafuraha mpya kanaanza kuinuka, kanaanza kufanya ndani yako ya kwamba hata hii mambo yonekane nitakuwa tu salama. Hata kama mambo yanakuwa hivi, itabadilika, itakuwa vizuri. Hiyo ni tumaini Mungu anatupatia. Tunapoendelea kuomba, Mungu anatoa hali ya kukata tamaa ndani yetu, anaweka tumaini. Ndugu yangu, umekosa tumaini, omba Mungu, ataweka tumaini ndani yako. Hata ile mambo ulikuwa unaona kama haitaendelea vizuri, Mungu ataweka tumaini, atafanya ile mambo kwa njia moja ama nyingine ibadilike, ianze kwenda salama, sababu Mungu ni suluhisho ya maneno. Jambo la tatu, sababu nataka nimalizie, jambo la tatu katika kumuomba Mungu ni kusema Mungu afungue milango. Haleluya. Mungu afungue milango. Biblia inasema kwamba yeye peke yake ndiye anafungua milango hata ya chuma, hata milango ya shaba, anaondoa milima, anaondoa matatizo. Na hizi vitu zote anazifanya tu wakati tunamuomba. Wengine wanasema hapana, anajua tu. Ndio anajua, lakini anajua anatueleza kwamba ombeni. Yeye anajua, lakini anataka na mimi niongee, na mimi niombe, niombe kwa nguvu, niombe kwa imani, niamurishe milima ipate kuhama. Anasema ombeni, ombeni bila kukata tamaa, ombeni bila kuchoka, ombeni bila kupungukiwa kwa lolote. Basi ile jambo la tatu, tunataka tuombe ili Mungu atufungulie milango. Mambo penye haikuwa naendeka vizuri, yaanze kuendeka vizuri. Mahali mambo ilikuwa imesimama, Mungu afanye ipate kusimama. Watu wengi na maproblem hapa na pale, na ile maproblem yote wanasahau ya kwamba suluhisho ya problem yote ni Mungu. Na kupata suluhisho ni kupitia maombi, kupitia kumuomba Bwana siku zote. Haleluya. Siku zote. Ile jambo la mwisho na la nne ni kwamba tunapoomba tunaweza kuendelea kumshukuru pia Mungu. Sababu maombi sio tu kusema baba nipatie, baba nipatie, baba nipatie. Faida nyingine ya maombi, faida, nasema faida nyingine ya maombi ni sababu tu ya kumshukuru. Maana yake maombi yangu ya siku ya leo, namshukuru Baba. Angalia Mungu Jehova Rafa, Mungu wewe ulitenda mambo makubwa. Wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe Mungu Jehova Jire, wewe Mungu Mungu wa Meshake Shadraka Abdeneko, mambo ulitenda ni mambo makubwa. Angalia mambo umenitendea, angalia jinsi unanifanya niko siku ya leo, angalia niko na afya njema. Haleluya. Hata uko na afya njema sio sababu ulipeana pesa. Mungu unanifanya niwe na afya njema, unanifanya nipata hata chakula siku ya leo. Asanti Baba, sababu unanipatia chakula. Asanti Baba, sababu unanipatia uzima siku ya leo. Kuna mwingine hahitaji chakula, mwingine anahitaji tu kuwa tu mzima. Anasema ningekuwa tu mzima ningemshukuru Bwana. Na mwingine hata sio uzima, mwingine anataka tu Mungu ungenipatia hata mikono yangu na miguu ningekushukuru. Lakini wewe unaweza kuwa na vyote, hata unasema hauna kitu cha kumshukuru Mungu, hauna kitu cha kumwambia Bwana. Kumshukuru Bwana. Jambo ile hili nipende uzungumzie siku ya leo kabla sijamalizia, nasema jambo la kwamba
tunataka kumuomba Mungu ili tusikate tamaa. Jambo la pili tunamuomba Mungu ili arudishe tumaini ndani yetu, tumaini ya kwamba yeye anaweza kutenda mambo mapya na mambo ya ajabu. Jambo la tatu ni sababu Mungu atufungulie milango, atufungulie madirisha, atupatie new opportunity, maana yake mambo mapya katika maisha yetu. Jambo la nne, sababu nyingine kumuomba Mungu ni kumshukuru. Hiyo ndio sababu katika Luka 18 huyo mwanamke aliendea mtu ambaye kichwa mbaya. Haleluya. Wengine wanasema kichwa manga. Huyo mtu alikuwa judge, alikuwa kadi, alikuwa anamuendea anasema mimi niko na shida, mimi niko na matatizo, unipatie haki yangu kwa adui wangu, watu wanaonifanyia mabaya nipatie haki. Haleluya. Mimi sijui kama majaji kama kuna kwako wa Kristo, lakini nashukuru Mungu sababu ninajua rafiki yangu moja ni lawyer na ni Mkristo, mwingine najua ni lawyer na ni pastor, lakini majaji sijajua hata moja kama wanaenda kanisani ya mapanda. Lakini hapa nasema huyu jaji alikuwa mtu wa ajabu ambaye huyu mama alikuwa anamuendea. Haleluya. Majaji nao wapasha kwa watu wa roho ya Mungu, watu wenye kumpenda Mungu, wenye kuonesha wema. Lakini huyu jaji wanatuandikia kwa Biblia, sijui kama iko kwa dunia siku ya leo. Huyu jaji Biblia anasema kwamba huyu hakuwa anajali watu. Kama wewe ni mtu aweze kujali watu, hata mbinguni aweze kukupenda, unapasha kujali pia wengine. Huyu mtu hakuwa anajali huyu mama mjane, mama aliyekuwa hana msaada, hana tumaini. Huyu mtu hakumjali, alikuwa anamwangalia kama kitu tu kingine. Na huyu mama alianza kutembea, lakini sababu huyu mama aliendelea kuomba, Mungu alimpatia new opportunity. Mungu alifanya huyu mtu ambaye alikuwa hasikie, Mungu alimfanya apate kusikia. Huyu mtu akasema, sasa nitampatia huyu mtu haki yake. Unapoendelea kuomba, haijalishi utaomba miaka ngapi, unaenda kanisani, uko unaenda kuomba milimani, unaenda kuomba mahali sema tunahitaji kuomba, haijalishi utachukua muda gani, siku moja kutakuwa jibu. Amen. Siku moja kutakuwa jibu, haijalishe itakuwa namuna gani. Watu usahau mambo ya muhimu na kuona ile yasiyo ya muhimu ndio anaweka mbele. Mambo ya muhimu ni kumtafuta Bwana, mambo ya muhimu ni kupiga magoti, kuinua mikono juu. Haijalishi utafanya miaka ngapi uko naomba, siku moja kutakuwa suluhisho. Basi jioni ya leo wewe uko mahali hapa na wewe uko kule mbali unanisikiliza, nataka tumuombe Mungu, Mungu mwenye kubadilisha situation, Mungu mwenye kuondoa ile hali ya kukata tamaa, mwenye kuweka kwa hali ya arudishe tumaini ndani yako, aweke tena, afungue milango mpya, akupatie new opportunity. Mungu wa mbingu na nchi, ndio maana mara nyingi kama nataka kuombea mtu naelezea mtu ya kwamba piga magoti, sababu tambua ya kwamba wewe uko chini na Mungu yuko mbinguni. Wewe ni mdogo na Mungu ni mkuu. Yeye aliyeumba vitu vyote, yeye aketie juu ya vitu vyote. Yeye ni mtu mkubwa sana. Ndio maana napenda kuelezea watu wakati nina kwamba hata nataka kuomba, napenda ninyenyekee chini ya miguu yake, chini ya nyayo zake, nimuite Baba, nikumbuke mimi mnyonge, nikumbuke mimi mwenyewe sijiweze. Jioni ya leo mahali huko unaposikiliza ujumbe hii, piga magoti yako mahali huko, nataka niamini Mungu ya kwamba yeye Mungu ataondoa kukata tamaa ndani mwako, ataondoa hali ya kuvunjika moyo, ataweka tena tumaini ndani yako na atakufungulia milango mipya ya baraka, ya kwamba utaenda kuona mambo makubwa. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Unajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Mimi najua, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru sababu ya mtu mahali fulani. Nakushukuru kwa ajili ya mtu yuko mahali hapa. Mtu yuko kule mbali anafuata ujumbe hii. Na Baba mtakatifu, jioni ya leo nimezungumziwa nikiwa hapa nyumbani. Mtu yote atakayesikia ya kwamba kweli kumomba Mungu kuna suluhisho, wewe Mungu wa mbingu na nchi ndio kaingilie katika maisha yake. Uondoe hali ya kukata tamaa. Asikate tamaa, wala asivunjike moyo, wala asitafute kujiangamiza, wala asitafute msaada wangu utatoka wapi. Endelea kupiga magoti kukuinua wewe Bwana. Endelea kukushukuru wewe Bwana. Endelea kusema
asante kwa jinsi ulivyo mwema katika maisha yake. Baba, naacha msikilizaji wangu, naacha mtu yote anayefuata ujumbe kwa mbali na kwa karibu. Baba, kamfungulie milango mpya, milango ya baraka, new opportunity, kuinuliwa na kubarikiwa. Ninakemea shetani na matatizo yake yote na vikwazo zake zote, nimezikemea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, wendo kondoe milima ile kwa mbele ya dada yule. Ondoa matatizo ile kwa mbele ya ndugu yule ambaye anakutarajia kwa njia moja ama nyingine. Anakutarajia kwa ndoa yake, anakutarajia kwa mabarua yake, anakutarajia kwa visa yake, anakutarajia kwa passport yake, anakutarajia kwa masomo yake, anakutarajia kwa kazi Bwana, anakutarajia hata kwa ajili ya ndoa. Baba, anakutarajia kuweza kujenga nyumba yake mwaka huu. Baba, kuna mambo mengi watu wako wanakutarajia. Wengine ni kwa ajili ya uponyaji, wengine Baba mtakatifu ni sababu wanahitaji promotion. Baba, ninawaacha mikononi mwako, wanaponyenyekea chini ya uwepo wako, wananyenyekea chini ya uweza wako. Baba, ukajitukuze. Kama ulivyokumbuka mama huyo mjane, ukakumbuke mtu jioni ya leo. Kama ulivyokumbuka mama wa Samuel, ukakumbuke mtu jioni ya leo. Ninakuinua mtakatifu. Nalibariki jina lako kwa kuwa unaenda kutenda jambo jipya kwa sababu ya watu wako wote wanaokuamini ulimwenguni kote, mbali na karibu, wanaokuamini wewe Mungu. Jitukuze, utende mambo mapya katika maisha yao. Uinuliwe, waabudiwe kwa utotenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo Bwana, tunaomba. Amen, amen, amen. Changilia Bwana kwa makofi.